Uganda. Nakwambia imetupeleka na hii corona. Eh, nakwambia mimi hata mimi nashangaa unapata mtu anakuachia 100 kwa nyumba. Sasa mimi yenyewe unashangaa utakulaje na watoto. Pombe yangu. Ah, wewe ongea. Wewe mwanamke nakwambia leta pombe yangu. Namuongea fujo hapa, si kwamba mnasikia. Nyanya ni mbili kwa hiyo nyumba. Nyanya moja yangu na wewe, nusu binusu. Alafu moja ya mtoto. Nusu safa, nusu asubuhi. Ah, wewe kama umeshindwa kutulea, wewe turudishe nyumbani. Unasikia? Kama umetushinda kutulea, nirudishe kwetu. Wewe huku nitoa kwetu ukuje unipige mahesabu ya nyanya. Wako nililipa, niliambiwa hii ni yangu, hata pasta anajua. We are here to stay. Say here to stay. Wewe kama umeshindwa, rudisha. Toa hizo vitu, bakisha nyanya. Hakuna nyanya, hakuna